Hebu nisikilize. TX hapa. Kwa hiyo namba yangu upokei, namba ngeni unapokea kisa na kudai, si ndio? Hebu nisikilize sasa. Sio kila ukipigiwa mtu anataka hela yake. Pokea namba yangu ni kwenye pokea simu yangu nikupe dili. Nipe hela yangu. Tuma hela humu ndo nikupe dili. Dili bila hela. Tuma hiyo hela humu, alafu dili lingine ni kwamba, sawa? Tarehe 12 kuna vibe la kishua, show iko Warehouse Masaki. Tiketi zinapatikana Mlimani City, maduka yote ya Infinix na Kariakoo, maduka ya Infinix. Ukiachana na hilo, ukishanipa hela yangu wewe mwanangu, mimi nina tiketi 10 kwa ajili ya wanangu. Tuma kwanza hela, tuma kwanza hela ndio uulizie tiketi. Kumekucha.